Kinara wa ODM Raila Odinga tayari ameanza kuchachawisha ngoma ya BBI leo akiwa katika eneo bunge la Butere kaunti ya Kakamega, nawe akiwataka viongozi kusoma kwanza ripoti hiyo kabla ya kuiunga mkono au kuipinga. Wanasema wanataka kusoma, lakini walikuwa wameanza kupinga na kabla haijatoka. Walikuwa wanapinga kitu ambacho walikuwa hawaelewi. Lakini sasa ukweli imetoka, nyoka imetoka pangoni. So Wakenya wanaweza kuona. Manake mbeleni mimi nilikuwa nasema subirieni bwana. Mimi wa subira. Manake subira huvuta heri. Odinga akiandamana na baadhi ya viongozi kutoka magharibi akidai kuwa masuala ya vijana na walala hoi yamenaswa katika ripoti ya BBI na kukashifu juhudi za naibu rais William Ruto aswa kuwapa vijana mikokoteni na rukwama. I can look every Kenyan in the eye, 47 million of you in all our 47 counties, and tell you confidently that the winner in BBI is devolution. Wengine wameanza kusema kwamba tunataka dialogue kwa BBI. Mimi ningependa kuambia kwamba ndugu zetu mnakaribisha kuunga mkono BBI. Huu ndio mwanzo wa ukombozi wa tatu ambao tumekuwa tukitarajia miaka mingi. Lakini mjue tena baba amesoma. Baba Raila Amolo Odinga amesoma BBI. Nasema baba, tushikane mkono, hiyo document iende mbele. Odinga akitangaza kuwa bado yupo uwanjani aswa katika safari ya kukomboa taifa. Tatu inakuja, yani kesho kutwa. Tutakuwa kule Bomas of Kenya. Kule ndio tutazindua kirasmi hii ripoti ya BBI kwa taifa la Kenya. Watu wasirudi sasa kusema tumekubali, lakini wanatoa masharti. Hivyo karibuni utaanza kusikia, sisi tunataka kurudi, lakini tunatoa masharti. Lazima nipate hii na hii. Katika kaunti jirani ya Bungoma, Speaker wa Seneti Ken Lusaka naye aliongoza kundi la magavana na maseneta mazishini katika eneo bunge la Kandui na kuipigia debe ripoti hiyo. The document because about your life. So many make an informed decision because that's going to determine how you live. Deputy President, Prime Minister, Deputy Prime Minister na kadhalika, this is too much. Lakini that is to gain inclusivity. Watu wasome BBI. Hiyo ni kitabu kimeandikwa na maoni ya wananchi wa Kenya hii. Ni vizuri sana wananchi wakisome. Stephen Letor, Runinga ya Citizen, Nairobi.